Nairobi, Mama Miradi, Millicent, Nyabake, Omanga! Hey! Mahasla wa Nairobi hoe! Huyu ndio mama yenu, ule kuku ya kienyeji. Mimi ninaomba Jumanne tujitokeze kwa wingi, tumpigie William Samo Ruto pamoja na jeshi yake. Tutajitokeza raundi hii. Sisi tunapigia watu ambao wako na agenda ya kubadilisha uchumi. Tunasema tunataka bei ya mafuta irudi vile Kibaki aliwacha. Tunataka bei ya unga irudi vile Kibaki aliwacha. Tunataka bei ya sukari irudi vile Kibaki aliwacha. Tunataka bei ya maziwa irudi vile Kibaki aliwacha. Na yule atabadilisha uchumi ni William Samoei Ruto. Ebu nione kura ya William Ruto. Alafu hapo chini musisahau mama yenu Millicent Nyaboke Omanga. Asanteni sana na Mungu awabariki.